Hapa tajiri, leo nimetembelea Kigamboni Dege. Dege leo nimekuja kutangazia eneo hili hapa. Hili eneo linatizama, hii ni barabara ya mtaa. Eneo hili lina ukubwa wa square mita 6,200. Limepimwa, lina hati kamili ya wizara na bei yake ni milioni 100 za Kitanzania. Hili eneo ni la pili kutoka kwenye barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea Kivukoni. Umeona? Lami hii hapa tajiri. Umeona? Hiyo ndio barabara ya lami ambayo inaelekea Kivukoni. Daladala ilikopita. Eneo letu ni hili hapa. Square mita 6,200. Hati ya wizara. Mwenye nalo amekwama, ameamua kuuza eneo lake linalopatikana Kigamboni. Kigamboni Dege. Unakuja kujipatia hili eneo ambalo linauzwa kwa bei ya milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo niwakaribisha sana, lakini pia kama unauza beach plot, unauza yadi, unauza godown, unauza nyumba, unauza kiwanja, usisite kunitafuta kupitia plate number 0674285326. Plate namba ya pili ni 0783027994. Dalali wenu unapatikana Kigamboni. Eneo linaanzia kule nilipotoka. Umeona? Kule nilipotoka alikosimama watu kule. Hili lote eneo lake ndio hili hapa. Kama unaviona, na hapa naelekea huku mbele zaidi ili uweze kujionea vizuri. Hili eneo lina ukubwa siku ya mita 6,200. Limepimwa, lina hati ya wizara. Bei yake ni milioni 100 za Kitanzania. Eneo linapatikana Kigamboni Dege. Kigamboni Dege. Ukipita muongozo unaingia kituo cha Dege hapa. Hapa Dege ndipo eneo lilipo, na ni eneo la pili kutoka kwenye barabara kubwa ya lami inayoelekea Kivukoni. Umeona? Eneo letu ni hili, nafika mpaka hapa. Hapa kuna hii nguzo. Umeona nguzo hii? Nguzo imedondoka hii hapa hii. Kwa kutoka hapa kuna nguzo nyingine ile pale. Kwa hizo nguzo zimepangana kuelekea kule. Ngoja nifute nguzo ya mwisho kule ili uweze kuiona vizuri zaidi. Umeona tajiri eh? Umeona nguzo ile? Sasa eneo linapita pale. Eneo ni hili, naelekea mpaka kule walikosimama wale watu. Eneo ni kubwa sana tajiri. Eneo ni lote hili. Hizi nguzo ni mpaka kama unaviona. Majirani pia wako vizuri. Neighborhood ni ya ukweli sana tajiri. Eneo linatupwa. Lipo katikati ya mijengo, eneo lipo mjini pia. Umeona? Barabara ya lami ni hii hapa. Kama unaviona. Umeona? Hiyo ndio barabara ya lami. Hapo lori limepita. Eneo letu ni hili hapa. Kwa hiyo karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.